we wanu mamsa o. Chabule dagala. Aho okute we wanu mamsa o. Simba kuda. Mr. Freddy, gani mili yako? Favorite meal. Favorite meal is anything that is healthy and nutritious. Kama nini jamani? Sasa kwa kata kuna kati sifo fridge na nikutengeneze nini jino na mefika wakati wa lunch time. Akasa hizi ukaza nini kia kitu kama mchepati. Why? Hizo unokita kukuna chapati na nipigia simu mapema. White meal kama nisa mchakula nyeupe. Masaji mubisengeno, mufano keka woweno.